kuishi kwa wema pamoja na mke wake, ayajli min husni muasharati ar-rajul li zawjatihi, miongoni mwa majambo yanayoonyesha ubora wa mwanamume kuishi kwa wema pamoja na mke wake, ayajlisa ma'a zawjatihi wa ahli baitihi wa yuanisuha wa yusamiruha. Katika majambo yanayoonyesha husnul muamala ar-rajul ma'a al-mar'a, ni huyu mwanamume ayajlisa ma'a zawjatihi, kwanza kabisa awe ni mwenye kukaa pamoja na mke wake, wa ahli baitihi, na awe na kawaida ya kukaa na watu nyumbani kwake, wa yuanisuha, na awe ni mwanamume ambaye anawaliwaza, wa yusamiruha, na awe ni mwanamume ambaye anazungumza, anamuhadithia mke wake baadhi ya majambo. Wallahi unamroga mwanamke huyo, haina haja kwenda kwa waganga. Kamke kangu akasikii, ngoja ngakatengenezea, ukamtengenezea, kumbe tabia zako ni mbovu. Unaenda kwa mganga, unaenda kumwaga damu, shirki. Na huku wewe unapoona mabalaa, unadakikana kuangalia nafsi yako, sehemu gani ambapo mimi nakosea na ninafeli. Kama kana alayhi salatu wasalam kana yaf'al ma azwajihi, kama na ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya pamoja na wake zake, fima madha dhikruhu, kwa namna ambavyo na mazungumzo ambayo aliyataja al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Tumeona alikuwa ni mtu ambaye baada salatu al-isha haanzi mazungumzo na watu wengine. Baada salatu al-isha anaenda katika nyumba yake moja kwa moja, kwa sababu anatambua wake zake wanamsubiri kwa ajili ya kupata chakula cha jioni. Na wapo baadhi yetu wanajua tabia hata za watoto wao. Anajua kabisa mtoto wangu mimi hawezi kula pasina kuniona, au mtoto wangu hawezi kulala pasina kuniona. Mapenzi hapo hapo. Baada ya swala ndio mtu anakaa, wanavuta na viti, mazungumzo ya mipira, mazungumzo sio kuwa na faida, mazungumzo ambayo ma anzalallahu biha min sultan, bali ni mazungumzo ambayo vikao vyake vinamvuruga Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vyake haviridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Baada salatu al-isha toka msikitini, nenda nyumbani kwako moja kwa moja, na hakuna dhambi ukimwambia mtu bana, sina muda wa mazungumzo, kesho tuonane. Akuchukulie vyovyote atakapokuchukulia wewe, unatekeleza haki za wajibu kwa familia yako na unatengeneza ndoa yako. Vile vile unawavuta karibu watoto wako. Wenda siku hiyo mtoto wako kuna jambo anataka kuelezea, kuhadithia, wewe unarudi saa 7 za usiku. Aina alwid wa aina almahabba wa aina tarbiya, mapenzi hapo wapi? Tabia njema, tabia bora ambazo Uislamu unatuelekeza na kufundisha, zipo wapi hizo tabia? Au mnataka tabia hizo zifanywe na sio kwa Uislamu? Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mwepesi kurejea katika familia yake. والنبي صلى الله عليه وسلم قد جلس عليه الصلاة والسلام يستمع إلى أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وهي تقص عليه حديث النسوة التي جلسنا. نمت محمد صلى الله عليه وسلم imethibiti ya kuwa yeye alikuwa akirejea baadhi ya masiku, kama kuna hii siku hapa ambayo Sheikh rahimahullah ta'ala wa hafidhallahu man baqiya ametuelezea hadithi hii ya Aisha radhi Allah subhanahu wa ta'ala za juu yake na amani, ya kuwa mtume alikuwa siku moja amerejea katika nyumba yake na mke wake ana habari, anakusudia kumueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ana habari nzito za wanawake 11 ambao walikusudia kuto kutekeleza baadhi ya majambo kwa wanaume zao, na kwamba wao hawatoficha jambo lolote linalofungamana na wanaume zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujali nimechoka, hakujali nimeondoka saa ngapi, hakujali kule nilipokuwa mimi nimekutana na mangapi. Mwanamke hayo majambo huwa hajui. Yale ya kule nje huwa ni yako wewe kama mwanamume, na ya ndani huwa anataka kuanza nao yeye kama mwanamke. Kwa hiyo mtume akamsikiliza Ummul Mu'minin Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na amani, kisa kizima na tukio zima, kisha baada ya hapo akatoa maelekezo. Na hadithi hii ni hadithi ya Ummu Zar'i, ni hadithi nzuri sana na ni hadithi maarufu. Fafihi min al-ilm husn al-muashara ma'a al-ahl. Kwa hiyo katika kisa hichi cha mtume na Aisha unaona kuna elimu ya wazi kabisa ni namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi kwa uzuri
na mke wake na pamoja na watu wake. Wastihbabi muhadathatihim bimaana ithma fihi, na inapendeza kwa mwanamume ndugu zangu Waislamu kuzungumza na kuelezea wake zake na watu nyumbani kwake mazungumzo ambayo hakuna dhambi ndani yake. Wa fihi fadlu Aisha radhiyallahu anha wa ardaha wa mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam laha. Lakini katika hadithi hii na kisa cha Zar'i kinatuonesha ubora wa ummul mu'minin Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake na amani, na mapenzi aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na upole wake wa kuwasikiliza wake zake. Falyantabihi al-abus kamtarira hadha, na azingatie na achukue tahadhari yule mwanamume ambaye muda wote ni mwenye kukunja sura, lakini vile vile achukue tahadhari na aamke azinduke mwanamume ambaye huwa lengo lake na tamanio lake kubwa katika maisha yake ni kwenda kutoka nyumbani kwake na kurejea nyumbani kwake na kulala na kukesha na kufanya majambo ambayo yanahusiana na nafsi yake yeye kama yeye, na kutembea kwa fulani na allan, na pasina kuwapatia muda watu wake na mke wake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayosimulia Aisha radhiyallahu juu yake aman, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha salla rak'atayil fajr, alikuwa anaposali rakaa mbili za alfajiri, yani sunnatul fajr. Fa idha kuntu mutayaqidan hadathani, Aisha radhiyallahu subhanahu wa ta'ala juu yake aman anasema alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika salatu subhi, kabla hajaelekea msikitini alikuwa anasali nyumbani kwake, na alikuwa baada ya kusali rakaa mbili za subhi za qabiliya anamuelekea Aisha radhiyallahu subhanahu wa ta'ala juu yake na aman, na anamuhadithia baadhi ya majambo akiwa Aisha yupo macho hajalala. Wa illa dhaj'a, na kama nimelala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analalia ubavu wake wa kulia hatta yuadhana lis-salah, na alikuwa hatoki nyumbani mpaka asikie iqama au sala ya salatu subhi imeadhiniwa. Ikiadhiniwa sala ile ndio anatoka, anajua hivi sasa umekaribia muda wa kusimamishwa kwa swala. Angalia ni namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa familia yake muda. Kuna mtu wallahi anaondoka saa 10 usiku nyumbani kwake na wala harejei nyumbani kwake isipokuwa ni saa 5 au saa 6 usiku. Ujiulize mtu huyu ni wakati gani anawapa familia yake muda wa mazungumzo, wakati wa faragha anawapa wakati gani watu wake wa karibu, anawapa wakati gani? Lakini jambo la 5, maashara al-ikhwa, min al-muasharati bil ma'ruf idha dakhala al-bayt an yusallima alaiha wa ala ahli al-bayt. Miongoni mwa vitu vinavyoonesha tabia njema na mafungamano mazuri ya baina ya mume na mke, muasharat bil ma'ruf, katika mafungamano yaliyokuwa mazuri na ya wema, idha dakhala al-bayt an yusallima alaiha, ni huyu mwanaume anapoingia ndani ya nyumba yake, bi maana upo mlangoni, toa salamu, usalimie katika nyumba, wa ala ahli al-bayt, lakini vile vile usalimie watu waliomo ndani ya nyumba hiyo. Sasa mimi nisalimie nani? Nimefika nimekuta mlango uko wazi, tahiyatan min indillah, salimia salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa katika mlango, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, tahiyatan min indillah mubarakatan tayyibah. Kwani jambo hilo ni katika majambo yanayoleta baraka na ni katika majambo mazuri. Idha ma dakhalta albayta la tabda'u aina at'am washarab, aina wa aina wa aina. Unapoingia katika nyumba yako ndugu yangu Muislamu, usiwe ni mtu ambaye ukifika unaanza upo tu mlangoni, hivi kuna chakula ndani? La, usiwe ni mwanamume wa namna hiyo. Au hivi maziwa yangu yapo? Usiwe ni mtu wa namna hiyo. Usiwe ni mwanamume wa sampuli hiyo na ukawa kitu fulani kipo kitu fulani. Salimia kwanza. Udkhul bisalam, ingia nyumbani kwako kwa kutoa salamu, sawa sawa mlango uko wazi, sawa sawa mlango umefungwa,
sawa sawa kuna mtu anakusikia, sawa sawa kuna mtu akusikia. Udkhul fi baitika bisalam, ingia katika nyumba yako kwa kutoa salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ilqa'i salam, kutoa salam min a'zam asbab almawadda wal mahabbah baina az-zawjayn, bal min asbabi jalb albarakah. Kutoa salamu kwa mwanamume anapoingia ndani ya nyumba yake ni miongoni mwa sababu zilizokuwa kubwa zinazoongeza mapenzi na kuleta mahaba baina ya mume na mke, bal min asbabi jalb albaraka. Bali hii salamu unaoitoa pale nyumbani kwako wakati wa kuingia ni katika sababu au ni katika vitu vinavyosababisha wewe na mke wako na nyumba yenu kwa ujumla kuwa ni nyumba yenye baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ففي الصحيح الإمام مسلم قال عليه الصلاة والسلام والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimwapia yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yangu ipo katika viganja vyake, la tadkhulul janna, hamtoingia peponi hatta tu'minu, mpaka muamini Allah subhanahu wa kitu fulani kipo kitu fulani, salimia kwanza. Udkhul bisalam, ingia nyumbani kwako kwa kutoa salamu. Sawa sawa mlango uko wazi, sawa sawa mlango umefungwa, sawa sawa kuna mtu anakusikia, sawa sawa kuna mtu akusikia. Udkhul fi baitika bisalam, ingia katika nyumba yako kwa kutoa salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ilqa'i salam, kutoa salam min a'zam asbab almawadda wal mahabbah baina az-zawjayn, bal min asbabi jalb albarakah. Kutoa salamu kwa mwanamume anapoingia ndani ya nyumba yake ni miongoni mwa sababu zilizokuwa kubwa zinazoongeza mapenzi na kuleta mahaba baina ya mume na mke, bal min asbabi jalb albarakah. Bali hii salamu unaoitoa pale nyumbani kwako wakati wa kuingia ni katika sababu au ni katika vitu vinavyosababisha wewe na mke wako na nyumba yenu kwa ujumla kuwa ni nyumba yenye baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ففي الصحيح الإمام مسلم قال عليه الصلاة والسلام والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimwapia yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yangu ipo katika viganja vyake, la tadkhulul janna, hamtoingia peponi hatta tu'minu, mpaka muamini Allah subhanahu wa ta'ala na muamini yale niliyokuja nayo mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tu'minu, na wala hamtoamini hatta tahabbu, mpaka ninyi waislamu baina yenu kwa baadhi yenu mpendane. Awala adullukum, je nisikuhabarisheni, nisikufundisheni? Awala adullukum ala shay, je nisikuelezeni jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, lau mkilifanya na mkilazimiana nalo, tahabbtum, litakufanyeni mpendane. Sababu ameshasema huko hakuna kuingia peponi mpaka tuamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hatutoweza kuamini mpaka sisi kama sisi tupendane. Awala adullukum ala shay'in, hapa sasa mtume anatuelezea jambo linalopelekea sisi waislamu baadhi yetu kwa baadhi kupendana. Afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Na hii ni am kwa muislamu wa kiume na muislamu wa kike. Afshu salamu bainakum, tunatuambia toleaneni salamu baina yenu. Wa akhraj al-Imam al-Bukhari kama fi al-Adab al-Mufrad بسند صحيح عن أبي الزبير المكي أنه سمع جابرا يقول، alimsikia Jabir ibn Abdullah radhi Allah subhanahu wa ta'ala juu yake aman, anasema idha ma dakhalta ala ahlik, wewe mwanadamu pindi unapoingia kwa watu wa nyumba yako, fasallim alaihim, watolee salamu, tahiyatan min indillah, salamu itokamayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala,
mubaraka, kwani salamu huwa ndani yake ina baraka, tayyiba, na ndio neno lililokuwa bora kwa Muislamu kuanza nalo. Qala, akasema huyu Abi Zubair, wama raaituhu illa yujibuhu qaulullah ta'ala, na siku moja Jabir bin Abdullah akihusia kwangu mimi kulazimiana na jambo hili, isipokuwa Jabir bin Abdullah alilazimiana na alijiwajibishia kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, pindi nyinyi mtakaposalimiwa fahayyu bi ahsana minha, basi rejesheni ile salamu kwa uzuri kuliko vile mlivyosalimiwa, au rudduha, au rejesheni kwa kiwango kile kile ambacho nyinyi mmesalimiwa. وعند الترمذي في الجامع من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وارضاه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إذا دخلت على أهلك فسلم يكن سلامك بركة عليك وعلى أهل بيتك. جمهور محمد صلى الله عليه وسلم أنا سيما لحديث مبكليان الإمام الترمذي في جامعه أنا سيما يا بني ايه mwanangu ewe kijana, idha dakhalta ala ahlika, pindi unapoingia kwa watu wa nyumbani kwako, fasallim, wasalimie, yakun salamuka barakatan alayka, hii salamu uliyoitoa kwa watu wa nyumbani kwako inakuwa ni amani kwako wewe, wa ala ahli baitika, na inakuwa ni amani vile vile kwa watu wa nyumbani kwako. قال العلامة الألباني رحمه الله تعالى في تخريج هذا الحديث في تخريجه في الكتاب الكلم الطيب حسن صحيح. حديثه الإمام الألباني رحمه الله تعالى أنا سمعني حديث iliyokuwa nzuri na ni sahihi. Lakini jambo la sita, ndugu zangu Islam, al-ihtiram, an yahtarimuha wa an yahtarim ahlaha wa an yu'inaha. Jambo lingine hili ndugu zangu Islam ambalo ni la sita kwa leo hii ni mwanamume ni juu yake au juu yako wewe mwanamume mwenzangu kumheshimu mke wako, wa an tahtarima ahlaka, na ni juu yako kuwaheshimu watu wa nyumba yako, wa an tu'inaha, na umsaidie mke wako baadhi ya kazi za nyumbani kwake au za nyumbani kwako. الاحترام والتوقير يجب أن يكون متبادرا بينهما. jambo la kumheshimu mmoja kumheshimu mwingine, mwanamume kumheshimu mke wake na mke kumheshimu mume wake, an yakuna mutabadiran bainahuma, ni katika vitu vinavyotakikana kufanyiwa haraka baina yao wote wawili. fa huwa yahtarimuha wa yuwaqqiruha wa yuhadhibu al-kalamu ma'aha, وهي أيضا تحترمه وتوقره وتنتقل العبارات فيما تنطق معه. kwa ndugu zangu Islam, mwanamume katika vitu anatakikana kufanya kwa mke wake ni kuhakikisha anamfanyia ihtiram, anamheshimu, lakini anamjali na kumzingatia, lakini anaongea yuhadhibul kalam, anapendezesha mazungumzo baina yake yeye na mke wake. Ukiyafanya hayo ndugu yangu Muislamu, fahamu hata mke wako na yeye pia atakufanyia muamala uliokuwa mzuri mfano huo. kadhalika yajibu an yahtarim ahlaha wa an yubadirahum al-ihtiram wa at-tawqir. kadhalika vile vile ni wajibu na ni lazima kwa mwanamume kumfanyia ihtiram, kumheshimu mke wake na kuheshimu watu wa nyumbani kwake, بل ويرفع من شأنهم أمامها خاصة فلا يوبخ ولا يضم ولا ينتقص، فإن هذا من أعظم أسباب المحبة الزوجة لزوجها أو لزوجها. akisema vile vile mwanamume katika vitu anatakikana kuwa navyo asiwe ni mtu ambaye wa kupenda kusimulia madhaifu ya mke wake, kama wanavyofanya baadhi ya wanaume leo hii, hususan sisi vijana tumekuwa na tabia mbovu sana miaka hii. Mtu anashindwana jambo fulani na mke wake, tayari anaenda gengeni, anaanza kuzungumza ile jambo. Hili sio jambo la sawa. Lazima umnyenyue mke wako kadri ya haja, umheshimishe mke wako kadri ya haja, na wala usimchafue na wala usimseme kwa ubaya. fa inna hadha min asbabi
almahabba azauja, kwani jambo hili ni katika majambo ambayo yanapelekea mume kupendeka zaidi kwa mke wake. Wa muamalat ahlihi bilmithli fayakunu hina dhalika alwifaq badalan min ashiqaq. Na wewe ukiishi na mke wako kwa uzuri na kwa wema, Allah subhanahu wa ta'ala badala ya ile mizozo na magomvi katika nyumba, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya inakuwa ni jambo la kuwafikiana wewe na mke wako kila muda. Walulfa makanu nafri walunsu makanu alwahsha. Lakini vile vile kama itatokea baina yako wewe na mke wako kutakuwa kuna mzozo wa aina yoyote na mabalaa na changamoto za aina yoyote, lau ukiishi na mke wako kwa uzuri, ukimnasihi kwa nashati zilizokuwa nzuri, ukizungumza naye mazungumzo yaliyokuwa mazuri na mabora, na ukawa ni mtu ambaye unamliwaza, wallahi ule ukaidi aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala anaufanya kwa wewe unakuwa ni upole, na yale mabalaa aliyokuwa nayo huyu mwanamke kwa idhini ya Allah anafanya mabalaa yale yanakuwa kwa wewe ni sehemu ya riziki na ni sehemu ya kunyanyuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya wanaume leo hii anakuja kwa wewe anachumbia, ndoa inafanyika, unampa mtoto wako, dada yako, mama yako na yoyote katika watu wako karibu, unamkabidhi mwanaume huyo, lakini lengo lake kubwa yule mwanamume kwa yule mwanamke ni lile tendo la ndoa peke yake. Yatlubu an khasati nafsihi hasbu, kitu ambacho yeye anakizingatia na kukipenda kwa mwanamke yule ni zile haja za nafsi yake peke yake. Bainama idha marubat, angalia huyu mke wake kitokea ameumwa, huyu mwanamume ana habari na mke wake. Hii sio husnul muashara ndugu zangu, sio katika tabia njema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazihimiza kwetu sisi. Angalia min husnil ishra kwa masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhun-nurayn Uthman bin Affan radhiya Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake na aman. قد غاب عثمان بن عفان رضي الله عنه في غزوة البدر. عثمان بن عفان رضي الله سبحانه وتعالى ثالث الخليفة الراشدة، huu ni kiongozi wa makhulafa ar-rashidin watatu, ni khalifa watatu katika wale makhalifa wanne. Alikosekana katika vita ya Badri ambayo ni vita ya kwanza. Kwa nini alikosekana Uthman bin Affan katika vita hiyo? Lianna zawjatahu Ruqayyah bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanat marida, kwa sababu Ruqayyah ambaye ni mtoto mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa ni mgonjwa. فقال النبي صلى الله عليه وسلم له، mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Uthman ibn Affan, aqim ma'aha, baki na mke wako, walaka ajru man shahida badran wa sahmuhu. Na wewe Uthman ibn Affan katika hili unalolifanya, maadamu haujafanya makusudi, ni dharura ya msingi imetokea, nia yako ni kwenda vita ya Badri lakini imeshindikana, aqim ma'aha, baki na mke wako, wala taajru man shahida badra. Na wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala una malipo sawa sawa na Muislamu aliyeshuhudia na kuhudhuria vita ya Badri, wa sahmahu, na una malipo vile vile ya Muislamu aliyerusha upinde na mshare na mkuki katika vita hiyo ya Badri. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi as-Sahih. جاء في ترجمة الإمام أحمد، انظر إلى حسن العشرة والعناية والاحترام، وهو إمام أهل السنة الجماعة من السير، وهو في مناقب أحمد أيضا لابن الجوزي. سمعت المروزي يقول سمعت أبا عبد الله يذكر أهله. إني أثر الإبزام الإسلام. tunaelezewa moja ya tabia na mazingira na maisha aliyokuwa nayo imamu ahlus sunnah wal jamaa Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Siku moja alikuwa akisimulia mmoja katika wanazuoni wenzake, naye ni al-Imam al-Marwazi rahimahullahu ta'ala, anasema sami'tu Aba Abdullah yadhkuru ahlahu, nilimsikia baba yake Abdullah ya al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala akimtaja mke wake kwa uzuri. Qala fatarahama alaiha, akamrehemu akamuombea dua iliyokuwa njema mke wake. Thumma qala, kisha akasema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, makathu 20 sana ma ikhtalafna fi kalima
anasema na wallahi maneno haya sidhani kama Imam Ahmad aliyazungumza ili hali mke wake bado yupo hai, bali nadhania Imam Ahmad aliyazungumza maneno haya baada ya kuwa mke wake hayupo tena duniani. Alimtaja kwa wema kisha akasema rahimahullah, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu na amhurumie mke wake. Thumma qala, kisha akasema makathtu 20 sana, nimeishi mimi na mke wangu miaka 20, makhtalafna fi kalima, wallah hatukuwahi kutofautiana wala kuzozana katika neno la aina yoyote. Undur ila hadha al-ihtiram, angalia ni namna gani Imam Ahmad rahimahullah ta'ala alimheshimu na alimzingatia na aliona faida ya kuwepo mke wake, na alijisikia huzuni sana kwa kukosekana mwanamke bora wa namna ile, kwa sababu Imam Ahmad rahimahullah ta'ala alisimama kumsaidia mke wake na mke akawa tayari kumsaidia mume wake. Wa mimma yadullu ala anna al-mar'a yu'inu zawjatahu fi baytihi wa laysa bidhalika bidarihim shay'un bal huwa rif'atun min Allah, na miongoni mwa majambo ambayo yanaonesha ni wajibu na inapendeza kwa mwanamume kumfanyia wema mke wake na wala yeye kufanya wema katika nyumba yake ni jambo ambalo halina madhara na wala halimtii dosari ya kwamba yeye atakuwa sasa sio fulani. من ذلك ما أخرجه الإمام البخاري في صحيحه عن الأسود بن يزيد قال سألت عائشة رضي الله عنها ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في البيت. هو يزيد أسود بن يزيد أنا سمع للمورزة أم المؤمنين عائشة رضي الله سبحانه وتعالى زوجه yake الأمان kutokana na yale ambayo aliyokuwa akiyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake. قالت أنا سمع عائشة رضي الله سبحانه وتعالى كان صلى الله عليه وسلم يكون في مهنة أهله, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi zile ambazo walikuwa wakifanya vile vile watu wake wa nyumbani kwake. Fa idha sami'a al-adhan, na alikuwa anakaa na kazi hizo na akisikia adhana kharaja anatoka. Wal lafdhu hadha 'inda al-Bukhari, na lafdhi hii imekuja kwa Imam al-Bukhari. Wa fi lafdhin 'inda al-Bukhari kana yakunu fi mihnati ahlihi, ilikuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya kazi kama namna ambavyo wanafanya wake zake ndani ya nyumba yake. وأخرج الإمام معمر بن راشد في الجامع والبخاري في الأدب المفرد وأحمد في المسند وهو صحيح أن رجلا سأل عائشة رضي الله عنها, يقوم mtu mmoja alimuuliza Aisha radhi Allah subhanahu wa ta'ala zawju yake al-aman, akana rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume Allah sala na salam juu yake na amani ya'malu fi baitihi, je mtume wetu alikuwa anajishughulisha katika nyumba yake? Qalat na'am, Aisha nasema nikasema ndio. Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakhsif na'lahu, akitengeneza akisafisha kiatu chake, wa yakhitu thawbahu, na akishona nguo zake, wa ya'malu fi baitihi, na alikuwa akijishughulisha katika nyumba yake, kama ya'malu ahadukum fi baitihi, kama namna ambavyo anavyoweza kujishughulisha mmoja wenu katika nyumba yake. Wajaa aidan fi al-adab al-mufrad wa fi musnad al-imam Ahmad wa ghayrihima wa huwa sahih anna al-Qasim yarwi an Aisha radhiyallahu anha qalat su'iltu ma kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu fi baytihi. Anasema Aisha radhiyallahu subhanahu wa ta'ala zawju yake aman, niliulizwa kunako tabia na kazi alizokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizifanya katika nyumba yake. Qalat, anasema Aisha radhiallahu subhanahu wa ta'ala zawji yake na amana, anasema kana basharan min albashar, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanadamu katika wanadamu. Yafli thawbahu, alikuwa ni mtu ambaye anazitengeneza na kuziandaa nguo zake. Wa yahlibu shatahu, pia alikuwa ni mtu ambaye anavuna maziwa kutoka kwa wanyama wake. Wa yakhdim nafsahu, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuihudumia nafsi yake mwenyewe. Alayhi salatu wassalam,
وتأمل ما اختاره الإمام مالك رحمه الله تعالى في المسألة. الإمام مالك رحمه الله تعالى katika masala haya ya mwanadamu kufanya kazi katika nyumba yake bali kuwa karibu na watu wake, watu wa nyumba yake. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala anasema ikatokea siku moja ewe mwanadamu kuna mwanaume mwenzako au muislamu mwenzako amekukaribisha katika chakula, anapenda sana Imam Malik kumwambia mwanaume yule twende tukaanze kula kwanza nyumbani kwangu alafu ndio twende tukale nyumbani kwako, kuliko wewe unaondoka unaenda kula unashiba kule alafu chakula kilichopikwa na mke wako kimeandaliwa kwa mapenzi, kimeandaliwa kwa ikhlas na iman, chakula hicho kinakuja kinalala, bila shaka yule mwanamke utamuondolea sehemu katika nafsi yake na kukuzingatia kwake wewe kama mume wake. Lakini jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu, kulingamana na muda, mambo ni marefu na maudhui hii ni ndefu sana. Insha Allah Taala siku tukipata muda na fursa tutakuja tena kuomba katika uongozi wa msikiti huu kwa lengo la kuimarizia mada hii. Bado ina vipengele vingi, bado ina mambo mengi na matamu. Wallah, ni maneno mazuri na ni maneno matamu kwa Uislamu kukumbushana. Jambo la mwisho leo hii insha Allah Taala, an yasbira alaiha wa an ya'fu anha wa yura'i taqsiruha fi ghairi masafitillah. Katika majambo ndugu zangu yanayoonesha husnul ishra baina ar-rajuli wal mar'a, katika jambo ambalo linaonesha mafungamano mazuri baina ya mwanamume na mwanamke, na wallah wakilazimiana na jambo hili litaweza kudumisha ndoa yao abadan milele. An yasbira alaiha, ni huyu mwanaume, wewe mwanamume ufanye subra sana kwa mwanamke, wa an ya'fu anha, na vile vile mwanamume awe ni mwepesi wa kumsamehe mke wake, wa yura'i taqsiruha fi ghairi masafatillah, na alinde na kuchunga yale mapungufu aliyokuwa nayo mke wake, fi ghairi masafatillah, bimaana unapomwelekeza mke wako muelekeze katika njia ambazo hazimkasirishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah, ukiangalia al-ishratu zawjia hii yote inatuelekeza katika ibada, yani yote unayoyafanya wewe ndugu yangu Muislamu unaambiwa jichunge sana kutokumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma min ayyuha al-ikhwa al-kiram, hakuna yeyote katika sisi ndugu zangu illa wa huwa yukhti'un wa lahu akhta'un wa lahu dhanbun. Hadhihi tabi'atu al-bashar wa tabi'atu al-insan wa tabi'atu al-mar'a. Hakuna yeyote katika sisi wanadamu isipokuwa ana sifa ya kukosea, isipokuwa ana sifa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tabia ya mwanadamu, na vile vile hizo tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwazo amemuumba nazo mwanamke, kama fahamaha lana Rasulullah alayhi salatu wasalam, kama namna ambapo tabia hizo za mwanamke alipotuelekeza na kufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa fi sahihain min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu arda, wal lafdh lil Bukhari rahimahullah ta'ala, قال عليه الصلاة والسلام من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, yeyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anakubali kuna siku ya mwisho, yaumul jazai wal hisab, siku ya malipo na kuhesabiwa. Shahida amran, fa idha shahida amran, pindi atakaposhuhudia jambo fulani, pindi atakapoona jambo fulani, falyatakallam bi khairin, ni juu yake kuzungumza mazungumzo ya khairi, au liyaskut, au alazimiane na kunyamaza, ni ukimya. Kwa hiyo unapomwelekeza mke wako, unapotaka kumfanya mke wako aonekane ni mwanamke aliyesimama sawa sawa, ni juu yako kuongea naye kwa maneno mazuri. Ukiona hauna neno zuri wakati huo, hasira zimekujaa, oskot, lazimiana na ukimya. Fa inna dhalika laka salam, kwani ukimya kwa wewe muda huo ndio amani ya ndoa yako. Wastausu bin nisa'i khaira, wastausu an-nisa'i khaira, na lazimianeni ishini na wanawake zenu kwa wema na kwa uzuri. Fa innal mar'a, kwani mwanamke au kwani wanawake, khuliqna min dhila'i, wameumbwa kutokamana na ubavu. Wa innal a'waja shay'un fi dhila'i a'la,
kwani sehemu iliyojikunja zaidi katika ubavu ni sehemu yake ya juu. In dhahabta tuqimahu kasartahu wa in taraktahu lam tazal a'waj, ukitumia nguvu na jazba na hasira kunyosha mfupa huo bila shaka utauvunja, na kama ukiuacha mfupa ule na ukawa unautumia katika hali ya uzuri na maelekezo yaliyokuwa mazuri na kalimatun hasana bitibin walinin, mfupa ule utaendelea kuwepo na utaendelea kukunufaisha wewe na kukufaidisha. Dalla hadha alhadith ala anna almar'a, hadithi hii inaonesha ya kwamba mwanamke idha waqa minha shay'un tuqimahu billati tuqawimuhu billati hiya ahsan, ikitokea mwanamke amefanya kosa au amefanya jambo ambalo wewe mwanamume alikuridhishi, tuqawimuhu billati hiya ahsan, unatakikana kumuelekeza na kumnyosha kwa mazungumzo na kwa tabia iliyokuwa nzuri. Hiya aqwamu birrifqi wa ana, hapo utatumia upole, lakini vile vile utatumia birrifqi wa ana, utatumia upole katika kumuelekeza mwanamke huyo. قال الإمام الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى في الفتح في هذا الحديث: رمز إلى التقويم برفق بحيث لا يبالغ فيه فيكسره. محمد صلى الله عليه وسلم ameelekeza katika hadithi hii kumuongoza na kumuelekeza mwanamke kwa upole, kwa sababu ukitumia jazba na nguvu na ukali utaweza kuukata na kuvunja mfupa huo. Wala yatruku fayastura ala iwajihi, wa ila hadha ashara al-Bukhari fi al-bab. Na wala vile vile mwanamke usimwache akaendelea kubakia na kule kupenda kwake, bali umnasihi na muongoze billati hiya ahsan, kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Maneno haya ndiyo ambayo ameyakusudia al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Wa musnad al-Harith ibn Abi Usama وصححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى عن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المرأة خلقت من ضلع الأعوج، وإنك إن ترد إقامة ضلع كسرتها فدارها تعش بها. محمد صلى الله عليه وسلم katika hadithi vile vile anatuonesha ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanamke. Kwa hiyo mazungumzo ya hadithi hii yote yanafanana na mazungumzo ya hadithi zile zilizopita. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukamilishia dini yetu hii ya Uislamu na kututimizia neema zake kwetu sisi, na akatujalia maisha mazuri au akatujalia na kutuhimiza kuishi vizuri na wanawake zetu, kuwa ni njia inayotupelekea sisi kupata utukufu na utulivu katika nafsi zetu na katika majumba yetu. Laqad amara Allahu al-azwaja bihusni al-muamala faqala wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia, na atutengenezee katika matendo yetu, na aturekebishie katika vizazi vyetu, na atujazie katika nyumba zetu mapenzi na huruma na utukufu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.